haki yetu na tuwe na amani. Hata kama mtu ni mnyongo sio kila mwaka. Hapana. Hata baba alizaliwa na mama na baba. Na hii Kenya pia ni kwake. Sio mpita njia. Na mbili peke yake iwezi amani. Kweli. Na kwa madakarua being the first woman vice president. Kenya ni sura mama ni Kenya. Arudisha